wakati wa raha zako marafiki huwa wengi, lakini wakati wa dhiki wanatoroka wote. Ndio posa leo nina watakuachilia ili muabudu Mungu wako, uwe na ushuda kwa muabudu Mungu wako. Your enemies shall release you. Mungu anajua kwa nini unapitia mambo haya yote ambao unateseka. Mungu anaelewa. Kutoka 12 mstari wa 30 hadi 32. Mada yangu leo ni ya kwamba maadui wako watakuachilia. Pharaoh and all his officials and all the Egyptians got up during the night, and there was loud wailing in Egypt, for there was not a house without someone dead. During the night, Pharaoh summoned Moses and Aaron and said, "Up, leave my people, you and the Israelites. Go worship the Lord as you have requested. Take your flock and herds as you have said, and go, and also bless me." Ninazungumzia juu ya maisha yako ambao shetani amegandamiza, ambao wanadamu wamejaribu kuharibu, ambao ulimwengu umefunga, ambao mazingira yamekosana nayo maisha yako. Nimesema ya kwamba lazima awaachilie wana wa Mungu. Farao alikuwa ameshikilia wana wa Mungu, anawatesa, anawapatia kazi ngumu, anawapatia, wanapitia katika dhiki. Ninajua kwamba wewe pia maisha yako imefungwa, yatima yako imefungwa, huwezi ishi kwa vitu vya maana. Huwezi ishi kwa vitu vya maana kwa sababu maisha yako imefungwa. Unaishi kwa nyumba ya rental house, nyumba ya kukodisha, kiasi ya kwamba unashindwa kile cha kufanya. Unashindwa kitu cha kufanya. Unaishi katika nyumba hiyo throughout. Tajiri landlord anakutesa na kusomea, mara anakufungia maji, mara anakufungia nini, mara anazima stima wakati huu wa watu kuwa na ukame, anakufuatafuata, anatoa mabati kwa nyumba kwa sababu umekosa kulipa rent ya mwezi moja, na anafurahia kuona wewe ukiteseka kwa sababu wewe ni mteja wake. Nyumba inabomoka, hawezi tengeneza. Inavuja, hawezi tengeneza. Inataka repair, hawezi tengeneza, kwa sababu anataka kukuona ukiteseka. Maybe wewe unaishi katika maisha ya kuombaomba ndio survive. Wewe kuweka lunch kwa meza kwa nyumba yako, lazima uende uombeombe. Kuweka supper, lazima uombeombe. Kila kitu nafanya lazima ni kuomba. Hata shati umevaa ni ya kuomba, kwa sababu shetani amekushika, huwezi kufikiria, huwezi tumia akili yako, uende usimame kwa mjengo ufanye. Huwezi fikiria, utumie nafasi yako, uende ufanye kazi ya kibarua, unangojea kwenda kuombaomba, kwa sababu Farao amekushika. You live on begging to survive. You feed your children with begged food. You feed your family with begged money. Uko pale, magonjwa pengine amekugandamiza, Farao wa magonjwa amekugandamiza. Unaishi kwa kugonjeka na kuishi hospitali.
usipokuwa katika wodi, uko katika kitambe chako nyumbani. Yani maisha yako ni ya kufungwa na farao ya magonjwa. Magonjwa kwako, leo usipoumwa na miguu, unaumwa na kifua, kesho utaumwa na tumbo, unaumwa na kichwa. Yani every time there is a place where it is aching. There is a place where you are feeling pain. Farao amekufunga. Iko wakati unaishi katika majanga. Janga hili linatokea kufuata hili. Janga hili na kwa Kiingereza nasema calamities and disasters. Usipopoteza kitu ni kitu fulani kinatendeka juu yako. Usipopoteza hii ni kingine kinatendeka cha kukunyonya. Utapata kwamba kila wakati, kila mwezi wewe paka upate matanga. Kila mwezi wewe paka upate shida fulani ambayo inakukumba. Na wengine wanasema siku hizi sijui niko namna gani, maisha yangu iko namna gani. It is not maisha yangu iko namna gani, ni farao wa calamities anakufuata. Unaishi katika kila aina ya uchungu. Uchungu wa mwili, uchungu wa maisha, uchungu wa kushindwa. You are living in every sort of pain. Pain in the body, pain in the thinking. Umefika pale hata kufikiria uwezi fikiria kwa sababu ya uchungu. Uchungu huu unaweza kuwa kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Uchungu huu unaweza kuwa kwa sababu unaona fulani amekataa kunisaidia. Uchungu huu unaweza kuwa kwa sababu umeona umedharauliwa, umedunishwa, umekataliwa. But no, it's just Pharaoh dealing with you. Unaishi katika kufungwa na roho za uchawi. Nimesema witchcraft spirit. Umefungwa farao wa roho za uchawi amekufunga. Kiasi ya kwamba hata ukilala unaota ya kwamba unanyongwa. Ukitembea unaota unatembea na hisi unaenda kugongwa. Maisha yako yani kila wakati ukikaa unaona kama mtu hakutakii mema, unaona kama mtu anakuroga, unaona kama mtu anakufanya iko jambo linatendeka juu yako. Kiasi ya kwamba paka Mungu humuoni kuwa Mungu. Jirani humuoni kuwa jirani. Rafiki humuoni kuwa rafiki. Unaona kila mtu kuwa adui wako. Kwa sababu roho ya uchawi iko ndani yako. Inakufuata. Imekufunga. Kila kitu ambao unaona hakitendeki kwako. Unaona ni uchawi. Ukiona wengine wanaendelea na wewe huendelei. Unasema nimerogwa. Ukiona wengine wanafanya vitu vizuri na wewe hufanyi. Unasema nimerogwa. Is because farao wa uchawi anafuata kwako. Kuna farao wa ancestral curses. Farao wa laana za ukoo. Laana za ukoo zinaweza kuwa zinakufuata. Zinaweza kuwa ni laana ambazo zililaaniwa babu yako. Ama baba yako ama wewe mwenyewe. Because laana inafuata paka fourth generation. Kila kitu ambao unaguza kinaharibika. Kila kitu ambao unafanya unaharibika kinaharibika. Wewe ndio unaoa mabibi usiku na mchana. Kwa sababu ya laana za ukoo. Unaoa bibi huyu anaenda, unaoa huyu mwingine anaenda, unaoa huyu mwingine anaenda. Na ukiuliza sababu hata huoni sababu ya wanawake kwenda huoni, sababu ya mabwana kukutoroka huoni. Kumbe ni laana za ukoo, midomo ambao uliongea, midomo ambao ilifuata kwa wenyu, vituko ambao vilifanyika kwenyu. Mulidhulumu, mulitesa, muliumiza watu. Linawafuata. Maybe farao wa background yako anakukula. Nimesema la kwamba the farao of haunting following your background. Background yako, maisha yako, angalia baba yako, angalia babu yako, angalia babu wa babu. Hawa watu waliishi maisha gani? Wanaweza kuwa ni farao katika maisha yako. Kwa sababu, wamefika pahali vitu haviendelei. Walifika pahali wakakwama, waka give up in life. So, wameingia ndani yako pia wanafanya wewe give up in life.
walikuwa walevi, so wanakuvuta pia uwe mlevi kama hawa. Walioa mabibi wengi, wanakuvuta pia uwe mabibi wengi. Walizaa watoto wengi, wanakuvuta wewe pia uzae watoto wengi. Na maisha yako ukiangalia, huna mbele, huna nyuma. Huna mbele, huna nyuma, lakini kwa sababu ya Farao ya background inakuvuta ikuweke katika hali ya umaskini. Zaa watoto wengi, ubaki katika hali ya umaskini. Lewa, ubaki katika hali ya umaskini. Kwa mtu aina hii, ubaki katika hali ya umaskini. It's just a Farao that is following you. Na leo ninakuambia, Biblia nasema kwamba Farao ilifika pahali akaambia wana wa Israeli, nimewatesa kwa muda, nimewasumbua kwa muda, nimewafanyisha kazi kwa muda. Sasa saa hii, endeni muombe Mungu wenu. Farao wa maskini anaweza kuwa ndiye anakufuata. Hata ukifanya nini unabaki tu kuwa maskini. Hata ukipata ukiwin sport pesa ambao watu walikuwa na wanawin mamilioni, iko mmoja aliwin pande hii millions. Alikula kula tu na zikakwisha, siku hizo anafanana na sisi tena. Farao wa umaskini akiwa ndani yako hatoki. Mpaka miujiza Mungu utendeke ndio akuachilie. Utapata sport pesa na utajenga nyumba, utanunua plot, utajenga, utamalizia hiyo pesa kwa anasa. Utamaliza hiyo pesa kwa raha. Nakwambia Farao, Farao wa nini? Wa umaskini. Farao wa kutorment your father's house. Yuko Farao mwingine wa kuleta tu mateso kwa nyumba ya baba yako. Ukiangalia wewe mwenyewe ni shida, ndugu zako ni shida, madada zako ni shida, tabu inafuata tu boma lenye. Kwa sababu Farao huyo anapiga tu boma. Unapata kila kitu, mkinunua mifugo zinakufa ghafla. Mkijenga nyumba zinaanguka. Mkinunua mashamba mnanyang'anywa. Kila kitu unachofanya kwa sababu ni inafuata ukoo, inafuata nyumba ya baba yako. Kila kitu kwa nyumba ya baba yako kinaharibika. Wandugu hawaelewani, madada hawaelewani. Wazazi na watoto hawaelewani kwa sababu ya Farao ambao anatorment your father's house. Unaweza kuwa na Farao wa maagano ambayo ilifanywa. Kuna maagano mengi ambayo watu wanafanya. Maagano mengine wanafanya kwa uganga. Mganga anamwambia tema mate kwa hii kitu. Deno kisha tema na kuambia sasa umetengeneza maagano na zero. Kuna maagano ambayo zinafanywa kwa sababu ya damu ya uko. Mtu amekufa mnaenda wote. Wanachinja kuku moja. Deni wanachoma, wanakatia kila mtu kapande kidogo kidogo, mnakula yote. Wote mnafanya maagano na huyu aliyekufa. So that he remains in you, his spirit remains within you. Maagano yale ambayo mnafanya, iko wengine siku hizi wanafanya maagano kwa makanisa. Wanaambiwa nenda nunua suti ya white. Ndiyo tuta kuombea. Then ukisha nunua hiyo suti ya white, wanafanya vitu vyao juu ya maagano hayo. Unakuwa brainwashed na maisha hiyo ya maagano. Chochote mkubwa wako akisema unafuata. Chochote mdogo wako akifanya anafuata. Iko maagano mengine walifanya ya magunia. Kenya hii watu walifanya maagano ya kuvaa magunia. Na walipovaa magunia, mambo yao ilibadilika. Mambo yao ilikuja ikawa mambo ya ajabu. Kiasi ya kwamba hata wakidanganywa hawaoni. Wakaanza kuitana majina ambayo hata hakuna kwa Biblia. Mighty, mighty. Maagano ya gunia, ibada inashikilia. Iko maagano ambayo watu wanafanya.